Shida iko. Na kwingineko, wakazi wa Baragoi kaunti ya Samburu sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kituo cha upasuaji walichopata tangu taifa kupata uhuru kufanikiwa kuendesha shughuli ya upasuaji wa kumzalisha mama kikamilifu. Kwa miaka na mikaka, wakazi hao wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi hospitali kuu ya Maralal kutafuta huduma hizo, wengi wao wakipitia matatizo njiani na maisha kupotea. Kituo hicho kilizinduliwa rasmi na gavana wa Samburu Lati Lelelit sawa na ambulensi tatu kusaidia kusafirisha visa tata hadi hospitali hiyo ya Baragoi kutoka maeneo yaliyo mashinani uko Samburu kaskazini, huku gavana huyo akiwataka wakaazi kuitumia kikamilifu huduma hii. Hospitali ya Baragoi, samani wakati mtu anahitaji hiyo upasuaji, mama ako karibu kuzaa mpaka apelekwe Maralal na kuhatarisha maisha ya mama na kuhatarisha maisha ya mtoto. Nataka leo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa hii hospitali tu wetu hapa hapa hapa, mama, kila mama sasa anaweza saa ila ako tayari kuzaa kwa ile njia nyingine na ile ako anahitaji ile njia nyingine. Tumeelewa, sio ni maajabu. Kwa hii Baragoi hakuna kupelekwa tena Maralal. Na mtazamaji, kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa za Mbiu ya KTN jioni ya leo. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, Akridhia Maulana. Kesho pia ni siku